Ecology. Najeni wasi, na karibuni tena kwa idaro next. Yes, leo sasa nataka to discuss the difference between biology na ecology. Because students are sana confused between hizi vitu mbili. So nilo nezambia student define biology, alafu ya takupatia definition ya ecology. As in, ecology inanga shida. Because most students will define ecology, sawa, living na surrounding. Lakini, when it comes to biology sasa, ndo biology anasema definition ya ecology. So, ebulo tuone the difference between biology na ecology. As in, bio ni nini, as in, ecology ni nini. So, what's the difference? So, nataka tuanze na definition ya bio, tuangalie bio ni nini. So, kiulizwa kwa exam, define bio, utasema. So, biology in short, utasema, ini kustudy anything living ama anything organism. So, if you study any living ama anything organism, hiyo ni bio. So, the main term hapa, the main thing hapa kwa biology tukistudy ni only living things. Ama only living organism. Ukimention kitu ingine apart from living things ama living organism, ni wrong. So, inafai kuwa only living organism. So, tuangali ecology. So, ukiambu define ecology, ecology ni nini? So, ecology, definition tasema, this is the study of living and surrounding. So, venye iyo kitu inaishi, ina behave na environment yake. Remember kwa biology tulisema, it is only the study of living. Living peke yake ndo tunadiscuss kwa bio. Lakini ecology is the study of living and the environment. So, tunazisoma zote pamoja. So, hii kitu inaishi, ina behave kwa environment. Ikiona upepo inakuja, inafanya nini? Ikiona ndo ile food inakuja, itafanya nini? Tunajua madogizu kimbiza paka. Na pia for example, tukiangalia hata kwa forest, tunachiki lion, zinakimbizanga, ma wild beast, zinakimbizanga ma gazelle. So, tukistudy vitu kama hizo, ndo zinaingia kwa ecology. Venyani living thing, ina survive kwa environment. Lakini biology, tulisema definition ni nini? Is the study of only living things. Ecology tukasema ni nini? Study of living things and the environment. So hizo definition mbili, chungeni msi confused because zuko are very much, okay, see, confusing is just to understand. So ki understand, kofiti. So sawa ndo hiyo. So next time I hope tutadefine vitu zingine more na kama una swali, unaweza niuliza, tutakujibu zote venye tuko. Anyway, fiti. Biology.